Naam, bana mambo vipi? Kama kawaida, kwa majina naitwa Mr. RJ, na kama siku zote nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone, quadcopter au kwa jina la Kiswahili ndege nyuki. Na katika siku ya leo nina video ambayo ni ya kwanza kwa mwaka wa 2024, na hii video nitaenda tena kuzungumzia ni aina gani ya drone sasa unaweza kainunua mwaka huu 2024, yani drone ambayo itakufaa kwa mwaka huu 2024. Hapo mwaka jana kuna drone kadhaa ziliingia sokoni, Mavic Air 3, lakini pia kuna Mini 4 Pro iliingia sokoni, lakini hiyo ni kwa upande wa DJI, lakini bado makampuni tofauti pia wengine wametoa drone kwa Hapsani, Autel na vitu kama hivyo. Sasa katika hii video ya leo naenda kuzungumzia tu vitu ambavyo utavizingatia mwaka huu kama unaenda kununua drone yako ya kwanza, au hata kama sio ya kwanza basi nitakupa mwongozo ambao utakuwa umekava mambo yote ya muhimu ambayo utayazingatia utakapokuwa sasa umeamua either ku-upgrade drone au kumiliki drone yako ya kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakifocus au tutakiangalia ni purpose au lengo la wewe kuwa na drone. Purpose za kuwa na drone zipo nyingi. Mtu anaweza kawa anahitaji drone kwa ajili ya leisure tu, kujifurahisha, maybe au anahitaji kwa ajili ya mtoto mdogo au anachezea, au mtu anaweza kawa anahitaji drone kwa ajili ya kuitumia katika shughuli labda za ujenzi, mambo ya site na vitu kama hivyo. Sasa hivyo vitu vyote ni factor ambazo zitakuguide ni aina gani ya drone utaenda kuimiliki au utahitajika kuitafuta utakapokuwa umeenda kwenye maduka ya wanauza drone ili uweze kujipatia. Lakini kitu kingine pia ni bajeti, kwamba utakuwa na kiasi gani katika akaunti yako ambacho sasa umekitenga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kujipatia drone. Drone zimegawanyika katika size tofauti. Kama unavyoweza kuona, hii hapa ni ndogo kuliko hii. Ukiangalia hizi mbili, hii ni Mini 2, hii Mini 3 Pro, hii ni ndogo kuliko hii, lakini pia ninao nyingine hapa Hapsani, hii ni kubwa kuliko hizi zote mbili. Kwa sasa utofauti wa kwanza wa drone ni katika nini? Ni katika size au ukubwa. Kama unavyoweza kuona hizi drone zote yani zina ukubwa tofauti. Lakini pamoja na ukubwa kuna swala la capability. Uwezo wa hii drone na uwezo wa hii drone na hii hapa nyingine havifanani. Kila moja ina advantage zake, lakini kila moja ina disadvantage zake. Sasa vitu vyote hivi nitavizungumzia ili sasa utakapokuwa umefanya decision ya kwenda kununua drone uwe unajua ni kipi ambacho unakihitaji. Kitu kingine ambacho pia nitakizungumzia ni bajeti. Kila klasi ya drone inakuwa na bajeti tofauti na klasi nyingine. Kwa mfano, hii hapa pamoja na hii hapa zipo tofauti. Hii ina features nyingi, na obstacle avoidance, ina sensor kubwa, lakini pia ina shoot mpaka 4K 60 frame per second. Hii hapa inaishia 4K 30 frame per second, haina descene like, haina obstacle avoidance. Kwa hiyo hii hapa inakuwa na bei ndogo kuliko hii. Lakini sasa cha ajabu, hii ni kubwa lakini inaweza ikawa na bei ndogo kuliko zote hizi kutokana na factor mbalimbali. Kwa sasa vitu kama vyote hivi nitaenda kuvizungumza na kuviweka kwa pamoja ili wewe uweze kuelewa. Kwa kama ambavyo nimekwisha sema, lengo lako ndo litaamua, lakini kitu kingine cha pili baada ya lengo lako pia bajeti ndo itakuwa maamuzi wa mwisho. Kwa sababu unaweza kawa na lengo tu zuri la kufanya commercial video maybe, lakini sasa unakuwa bajeti yako inasoma 60. Kwa maana yake kwa lugha rahisi, hiyo bajeti yako itakuja kulimit kukipata kile ambacho ulikuwa unakihitaji au ulichokuwa na deserve kutokana na activity. Sasa nitaenda kwa mtu ambaye kabisa ni anaanza ulimwengu wa drone, na huyo mtu akawa anahitaji maybe kufanya shughuli kama hizi za site na wapi, au probably hata kufanya baadhi ya video katika level ya katikati hapo. Kwa maana ya kwamba unaweza kutumia hata kushuti labda gospel na nini. Hii Mini 2 ni nzuri sana kwa ajili ya kuanzia. Kuna Mini 2 lakini kuna ile Mini ya kwanza ambayo ilitoka, au kuna Mini 2 standard edition au wanaita Mini 2 SE. Itakufaa sana wewe, na hii inapatikana kwa hii Mini 2 inapatikana kwa shilingi za Kitanzania. Kwa Tanzania wanauza 1,800,000. Kwa hiyo inaweza ikakufaa wewe. Kwa hiyo sasa hii inawafaa watu ambao ni beginner, ambao ndo wanaanza, kwa sababu hii kwenye control na namna ambavyo tu ina perform
wind resistance, namna ambavyo inaweza kuzuia upepo, namna ambavyo ina capture footage zake ni 4K 100 MB per second. Kwa hiyo ni more than enough kwa ajili ya activity nyingi. Si una shughuli za kurekodi mapaa, si una shughuli za kuchukua viwanja na nini, wewe ni dalali, una shughuli zote, asilimia nyingi sana ya shughuli hizi za kawaida hizi ambazo zipo katika professional activity, kwa mfano filming na nini, hii inaweza ikafanya. Lakini pia hata video yake sio mbaya, itadepend tu na hiyo video yako unaipeleka wapi. Unakuwa unahitaji video kwa ajili ya Netflix, hii uweze ukatoboa. Kwa hiyo unahitaji drone nyingine kama Mavic 3 Pro au Mavic 3 Cine na vitu kama hivyo. Haya, kwa hiyo ni kwa watu ambao wanafanyaje, wanaanza kabisa. Lakini pia kama wewe ni beginner na budget yako inakuruhusu kuanza na hii hapa Mini 3 Pro, itakuwa vizuri zaidi. Sasa nazungumzia kwa watu ambao budget yao inavuka 2.5 milioni. Hii pia inafaa sana. Hii ni Mini 3 Pro, ni drone ambayo ni ndogo, ina uzito mdogo, lakini pia ina capability kubwa. Ukiangalia ina sensor kubwa kuliko Mavic Air tu. Mavic Air tu ni mojawapo ya drone ambazo ziliingia zikawa na features nyingi nzuri na ilifanya vizuri sana sokoni, lakini kwa sasa hivi imeshaanza kuwa kama nyuma kwa sababu kuna baadhi ya features ambazo zipo katika Mini 3 Pro ambazo ni nzuri kuliko zile ambazo zipo katika Mavic Air tu. Kwa sasa kama wewe ni beginner na unataka upate drone ambayo inakufanya uwe intermediate, yani kwa maana ya kwamba hiyo drone hata mtu professional pia anaweza kaitumia, hii ni drone kwa ajili ya kununua. Inaitwa Mini 3 Pro. Ina obstacle avoidance, maana yake kwamba haiwezi kajigongesha kwenye ukuta, lakini pia obstacle avoidance zipo chini, zipo nyuma pamoja na mbele. Lakini pia ina kamera nzuri sana kuzidi Mavic Air tu, lakini pia ina shoot bitrate kubwa kuliko hii hapa Mini tu. Kwa sasa ni drone ambayo inafaa sana. Lakini kitu kingine pia ina shoot D-Cine like au ina shoot flat profile. Kwa kama wewe unafanya movie, unafanya music video, hii hapa ni drone nzuri sana. Mavic Air tu imekuepo, ilikuwa na sensor ndogo kuliko hii, lakini hii imekuja na advancement kubwa. Sensor ni kubwa, lakini pia aperture hapa ni 1.7 tofauti na f2.8 ambayo ipo katika Mavic Air tu. Kwa sasa kama wewe ni beginner, unaweza kaanza na Mini tu au unaweza kaanza na Mini 3 Pro. Kuna drone nyingine ambayo ni Mini 4 Pro. Mini 4 Pro sikushauri sana kwa sababu sensor yake ni sawa na hii, ila ina advancement kidogo sana kwa upande wa obstacle avoidance. Yenyewe ina omnidirectional obstacle avoidance, kwa maana kwamba pande zote inakuwa na obstacle avoidance. Sasa hii hapa kwa upande wa bajeti, yani kiasi ambacho utakitumia kuipata ni kidogo ukilinganisha na Mini 4 Pro, lakini ile price difference, it is not worth it, ile upgrade ya kutoka hii kwenda ile. Kwa sasa hiyo ni kwa beginner, lakini nitazungumzia sasa kwa kundi lingine la professional cinematographers, yani kwamba watu ambao wewe shughuli zako unataka uanze kufanya professional video. Professional video pia utakuwa yani wewe utapata drone gani itakuwa inategemeana na budget uliyokuepo nayo. Kama budget yako ni kubwa, manake unaweza kaanzia Mavic Air 2S. Mavic Air 2S ni drone nzuri sana. Ina shoot mpaka 5K. Ina shoot 5K, lakini pia ina sensor kubwa sana. Ina sensor kubwa kuliko Mavic Air 2, lakini pia ina sensor kubwa kuliko Mavic Air 3. Mavic Air 2S ina sensor kubwa kuliko Mavic Air 3. Mavic Air 3 kinachoipa hype ni kwamba yenyewe ina omnidirectional obstacle avoidance, lakini pia ina kamera mbili. Kuna kamera ambayo ni telephoto, lakini pia kuna kamera ambayo ni wide angle. Kwa sasa kwa wewe professional unataka kabisa ufanye music video, ufanye video ambazo unazihitaji uzipeleke katika platform kubwa, Mavic Air 2S ina bajeti ya chini, lakini pia inakuofa vitu vingi vizuri ikiwemo 1H sensor. Maana ukishakuwa na sensor kubwa tunategemea kwenye mambo ya low light utakuwa na shoot video vizuri, lakini pia image quality kwa ujumla wake inakuwa ni kubwa. Kwa sasa hiyo ni advantage kubwa sana. Lakini wewe kama bajeti yako sasa inakuruhusu, sasa bajeti yako inakuruhusu, upo na 5 milioni na kuendelea, unaweza kaingia kwa Mavic 3. Mavic 3 ni professional drone. Sensor yake ni 4x3.
ni kama sensor ya Panasonic GH5. Kwa hiyo unaweza kufikiria yani ile power ya GH5 unakuwa nayo kwenye nini, imekuwa mounted kwenye drone. Kwa sababu unajua hizi drone wanapata changamoto kuweka sensor kubwa kutokana na kwamba itakuwa hewani. Sasa kuifunga labda full frame hapa sensor kwenye drone ni changamoto, lakini 4 sensor ni sensor kubwa kabisa ambayo imefikia cinema standard. Kwa hiyo ipo katika Mavic 3 Pro, Mavic 3 Cine. Kwa sasa wewe kama bajeti yako inaanzia 500,000 na kwenda juu, unaweza kuchukua hiyo. Lakini kama bajeti yako ipo kwenye 300,000 hapo kwenda 400,000, unaweza kununua Mavic Air 2S. Lakini kama wewe pia unataka kufanya activity ambazo ni professional na bado bajeti yako haifiki huko, bajeti yako ni 2,500,000 kwenda 300,000 hapo, unaweza kuchukua hii hapa Mini 3 Pro. Bado ni nzuri sana kwa sababu ina shoot D-Cine like ambayo ni flat, ina shoot 4K katika 60 frame per second, 24 frame per second pamoja na 30 frame per second. Kwa hata kama unataka kuchukua slow motion, hii inafaa sana. Lakini nakuja sasa daraja lingine la watu ambao wanahitaji, hawa ni hobbyist. Yani wewe unahitaji drone kwa ajili ya kujifurahisha, maybe unakuwa na activity mbalimbali tunataka kujirekodi. Yani wewe sio kwa ajili ya activity ambazo ni zimekaa kibiashara. Kuna drone unaweza kununua hii hapa Mini 2, lakini pia unaweza kununua kuna Mini 2 SE standard edition ambayo bei yake inakuwa kwa huko anauza ina range kwenye 1.5 pale. Lakini pia unaweza kupata used drone katika price ambayo ni chini na hapo. Kwa sasa ina depend ni wewe na budget yako. Lakini pia kuna kitu kingine, kuna drone huwa zinapatikana, unaweza kushangaa inauzwa 100,000, inauzwa 200,000, kuna drone zinauzwa 400,000, 500,000. Asilimia kubwa ya drone hizi zinazouzwa katika hiyo price zinakuwa ni drone ambazo zimetengenezwa na makampuni mengi tu ya Kichina ambayo sasa hayajafikia standard kubwa. Kwa unaweza kashangaa haina 3 axis gimbal, unaweza kashangaa haina kamera nzuri. Kwa hiyo nimeenda straight kwenye kukueleza zile kamera ambazo zinafaa, kwa sababu nikiwa najua kabisa kwamba kama ni hii kamera, mfano hii Mini 2 kamera yake ni nzuri, capability yake ya kuisustain upepo mkubwa ni kubwa. Hata mfano hii Mini 3 Pro zote ambazo nimezungumzia hapa, moja kwa moja ni drone ambazo zinafaa. Kwa hiyo sasa unapoenda dukani moja kwa moja unakuwa unajua ni drone gani inafaa. Lakini vitu ambavyo pia tunavizingatia sana kwenye drone, vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo huwa sasa vina determine price ya drone pamoja na ni aina gani ya mtu anaenda kuitumia. Ni ya kwanza ni 3 axis gimbal, na asilimia kubwa ya professional drone au drone tu ambazo zimetengenezwa na makampuni makubwa zinakuwa na 3 axis gimbal. Asilimia nyingi sana ya drone siku hizi zina 3 axis gimbal kwa sababu lazima capture footage ambayo ni stable. Sasa kwa drone nyingi ambazo zinakuwa zimetengenezwa na makampuni madogo, unakuta hakana 3 axis gimbal. Watu kadhaa wamesha ni cheki wakiwa wanazungumzia akichukua footage inakuwa ina shake. Kwa sasa hiyo utakuta umeipata katika price ndogo. Hizo drone zinafaa sana kwa watu ambao wanajifunza, unataka upate flexibility ya kutumia remote, namna ambavyo inafanya kazi, kupandisha, kushusha, kwa sababu kujifunza na professional drone kama labda Mavic 3, kwa hiyo it means ukicrash unakuwa umeshapoteza 500,000. Kwa hiyo ila ukiwa na drone ya 400,000, 200,000, ikicrash not so much bad kama ambavyo ungekuwa umecrash drone ya hela nyingi. Lakini pia kuna haya madrone kama hii hapa ni Hapsan Zino. Hii hapa pia ina features ambazo ni professional kwa sababu mpaka ina waypoint, lakini ina 3 axis gimbal, ina GPS, ina features nyingi nzuri. Lakini hii tunaweza tukasema kwamba ipo katika daraja la beginner drone, kwa sababu kama kabisa seriously unataka kufanya professional activity, hii haiwezi kukufaa kwa sababu kamera yake sio kali sana, lakini pia haina obstacle avoidance, japo ina features nyingi pia ambazo hata hii Mini tu haina. Lakini hii pia bei yake ni ndogo kuliko Mini tu. Kwa hiyo unaweza kaona haya mambo ambavyo yanani, hii unaweza kaiona ni kubwa lakini price yake ni ndogo kuliko hii au hii. Kwa maana yake hii katika drone ambazo nipo nazo hapa ndio drone ambayo ni cheap. Kwa sasa ina depend sasa na wewe unahitaji drone kwa ajili ya activity gani. Features za muhimu sana za kuangalia katika drone ni kamera, uwezo wa kamera, tunaangalia huo uwepo wa 3 axis gimbal, lakini pia tunaangalia je, ina GPS. Drone hizi ndogo ndogo za Kichina hizi ambazo tunaziita sasa kama toy drone,
drone kwa ajili ya kuchezea unakuta haina GPS. Kama drone haina GPS manake uwezo ka take off window, otherwise itakuwa katika attitude mode, utacrash na itakuwa imeshapotea. Kwa sasa hakikisha unapata drone ambayo ina GPS, hakikisha unapata drone ambayo ina sensor kubwa, hakikisha unapata drone ikiwezekana ambayo ina obstacle avoidance. Lakini kwa DJI wamejipambanua sana katika utengenezaji wa drone, kwa sababu hata drone ambayo haina obstacle avoidance inakuwa na accuracy kubwa kiasi kwamba hata kama una take off ndani sio rahisi ku crash. Kwa hii nimekaa nayo miaka mingi, sijai ku crash hata siku moja. Hata kama ukirusha indoor inafanya performance vizuri bila changamoto. Hii hapa ina shake. Kwa unakuta pamoja na kwamba inatumia GPS lakini haipo stable. Wameandika kwenye specification na level 5 wind resistance, lakini ukiangalia ini performance yake inazidiwa na hii ambayo ni ndogo, ambayo tunategemea kwamba kwenye upepo mkali hii ndio ingekuwa inaburuzwa. Kwa sasa hizo ni drone ambazo unaweza kaziangalia kwa mwaka huu. Nimesema nimezungumzia Mini 2, nimezungumzia Mini 3 Pro, nimezungumzia Mini 4 Pro kidogo, lakini pia nimezungumzia Mavic Air 2S. Nimesema kwa wewe ni professional nenda kwa Mavic Air 2S au Mavic 3, lakini wewe intermediate unaweza kaenda kwa Mini 3 Pro. Mini 3 Pro yani ina link kati ya professional drone pamoja na amateur drone. Hii Mini 2 pia ina features kidogo za professional, lakini bado hii tunaweza tukaiita ipo kwenye kundi la beginner kwa sababu haina features nyingi sana za cinema ambazo zinahitajika, lakini kwa activity zile za kawaida, kuchukua mazingira na nini inafaa sana. Hii inaweza kukufaa katika matumizi yako. Ina depend pia sasa na bajeti yako. Kwa sasa mwisho wa siku muamuzi wako ni bajeti. Kwa sasa nimejaribu kuzungumzia vitu tofauti kuhusiana na drone. Sasa video yangu itaishia hapo. Kama una kitu chochote cha kuuliza kuhusiana na masuala ya drone, quadcopter, kitu chochote ambacho ungependa kukijua, basi hakikisha unaweka comment yako katika